Hapo mzungu alichukua zote wa Afrika kama watu ambao hawastahili. Na tuliteswa kusema kweli. Watu waliwekwa hata mahali tulikuwa tunakaa kama bahati, Kariakoo mahali nyingine, waliweka masengenge na geti kawa ni moja. Na hiyo sengenge atakukua wewe vita ilikuwa inawekwa kuru sana. Kwa hivyo nataka kusema Kenya watu waliteseka kwa wingi kwa sababu ya kudai uhuru. Na sisi tulipigana tukisema mzungu aende nyumbani ili tubakie. Tubakie na iji yetu. Na mzungu akasema na badala ya kutufanya hivyo atatutuanga. Na alituanga kweli, kusema kweli. Na alitutabisha sana. Kitu ambacho nataka kusema, maana ya sisi kupigana nini? Ni mashamba yetu, alikuwa amechukua yote. Na tulikuwa tunapigana sababu ya uhuru, kupata kujitawala. Tuli kweli uhuru tulipigana mpaka tukajitawala 63, tukapata serikali ya kwanza. Lakini yale mashamba mzungu alikuwa na kalia yote Kenya. Kasi Kenya mzima, shamba zuri ilikuwa na mzungu. Yote alisema atachukua, atatuuzia. Wengine ilishukuriwa, lakini wengine ilinyakuliwa. Wale watu tulipigania uhuru, hatujapata chochote. Na tunataka hiyo mashamba. Kwa sababu tunajua kuna watu wengine walichukua kanyakuwa mashamba hata ikawa 10,000 na kitu, 20,000 namna hiyo. Tunataka hiyo serikali iangalie hiyo mashamba, wale walipigania uhuru wa Kenya wapatiwe badala ya kupatia mtu mmoja. Serikali ya Muingereza, kama vile Field Marshal amesema, imekubali kulipa. Sioni sababu gani serikali yetu ikatae kuweka sahihi hizo pesa ilipwe watu yake wale wao wale ambao wataabika wakati wa ukoloni. Wengine wakanyongwa. Na wengine walinyongwa, na nimesema hata baba yangu mimi mwenyewe alinyongwa. Na sikujua alinyongewa wapi. Juzi Field Marshal alileta report na nikaona record, nikaona jina ya baba yangu. Kwa hivyo mimi ninafurahi wakati huu tukiwa hapa kwa hii mkutano nikisema ya kwamba please serikali tafadhali isaidie watoto wa watoto wa wale walitabika. Tuko hapa kwa sababu ya kwamba tunafahamu kuna pesa ambayo, kuna fidia ambayo inafaa kupatiwa Maumau, wazazi wetu, maguka zetu, mababu zetu, ambao wengine hata waliaga wakigojea kupatiwa hii pesa. Tungeomba hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto pamoja na Gashagu ambaye pia anatembea akisema ni mtoto wa Maumau, na ni kweli tulifahamu ya kwamba tushaona kwa listi ya Maumau wazazi wake walikuwa. So tungeomba ya kwamba serikali iangalie maneno, itupatie hii pesa kwa sababu ziko kwa World Bank, wasign wakubali hiyo pesa ingie kwa akaunti za Wakenya. Ndipo sasa hii hata saizi kuna shida ya economy. Unasikia mpaka president anasema hataki kukopa pesa. Manake Kenya tumekopa sana. Sasa tunahitaji sasa serikali isaini hizi pesa za Maumau zisaidie Wakenya kulingana na hesabu ambayo tulifanyika. Tulikuwa na daktari wetu Chairman Gasha alituambia kwamba Mkenya wote anafaa kupata 70 million. Kama ulikuwa kwa 2019 census, unafaa kuwa na hiyo fidia. Tukiondoa wazungu, tuondoe wale waindi, wale watu hawakupewa shida wakati wa ukoloni. So tungeomba president wetu, Dr. Samoei Ruto, tunajua we ni hustler na unaongea about bottom up. Hawa watu wetu wa Maumau wameacha huko bottom. Tumeacha bottom bado, tunataka tuende juu. Tumeomba sana na tukujua vile Mungu atatusaidia, lakini Mungu ametuwezesha kupata hizi pesa na ziko si ati zinatafutwa. Kwa hivyo rais wetu mpendwa Dr. Samoei William Ruto, fanya hima uwezeshe Wakenya kupata hizi pesa na tutazindi kuendelea na kazi ya Mungu tukishukuru katika siku zetu. Tunasema ni asanti kwa kutusikiza na tuna imani na wewe ya kwamba utaharakisha hizi maneno Wakenya walipo hizi pesa.